Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kupata taarifa kwa muda muafaka. Asante. Mboniaje watu wangu. Leo nataka kutoa pole kwa brother Ruge. Alisikuwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba anaumwa. So tumuombee kaka yetu akae sawa. Ila kuna kitu ambacho pia sipendi. Kuna watu wengi ambao wanakaa kwenye mitandao wanamtukana, na ni miaka mingi imepita naona hivi vitu. Hao watu najikuta wengi wao, tuseme 99% ambao wanakaa wanatukana, hawajui kufanya naye kazi, hawamjui, hawajui chochote hapo. Hawako hata kwenye sana, ni mashabiki tu wanakaa wanatukana. Je, ina maana hicho, yani is there any meaning in that? Hakuna. Tukae kidogo tuwe na shukrani, kwa sababu Ruge amecontribute sana kwenye sana yetu. Unaona? Ametupa kipaumbele wasanii wengi. Amecontribute directly ama indirectly kwenye maendeleo ya wasanii wengi. So kwa hiyo tuwe na shukrani kidogo. Na nyie mashabiki ambao mnakaa tu kushabikia vitu na mnakaa mnatukana, hiyo tabia mniache. Sio nzuri. Right now tumuombe brother yetu apoe kwa sababu